Neko kamati ya bunge kuhusu utekelezaji leo imezuru kiwanda cha sukari cha Mumias kubaini kiini cha kufungwa kwa kiwanda hicho pamoja na masaibu mengine yanayokabili ikiwemo tishio la mtazamaji tishio la madalali kupiga mnada mali zake. Baada ya ziara hiyo, kamati hiyo itawasilisha ripoti bungeni ambayo itajumuisha uchunguzi wa matatizo yanayokabili viwanda vingine katika eneo la magharibi mwa Kenya. Wili Lusige ana mengi zaidi. Ni kiwanda ambacho kusitishwa kwa shughuli zake kumewaathiri maelfu na kuzorotesha uchumi wa eneo la magharibi. Kiwanda cha sukari cha Mumias kwa miezi 13 hakijakuwa kikisindikamiwa wala kuwalipa wakulima na wafanyikazi madeni. Mumias is a sleeping giant, but with the kind of support we are getting, I think it's just a matter of time before we hit the road producing sugar. Leo ikawa zamu ya kamati ya bunge ya utekelezaji kuzuru kiwanda hicho, kukutana na usimamizi wa kiwanda hicho, wafanyikazi na wakulima, na kupata maoni yao. Kuja hapa Mumias Sugar Company kuongea na washikadau wengine, wakulima, wafanyikazi, na vile vile kuangalia hali ya kiwanda. Tume hiyo ikafahamishwa kuwa waliofilisi kiwanda hicho ni wasimamizi waliotangulia kama ilivyotajwa katika ripoti ya shirika la ukaguzi la KPMG. Wabunge wakilaamini lazima walohusika katika kufilisi kiwanda hicho wafikishwe kizimbani. Komiti itahakikisha kwamba wale ambayo waliharibu uchumi wa kiwanda hiki lazima waadhibiwe kwa kisheria. Kuna watu ambao hataki Mumias irudi juu. Ndiweza wapachukue hiyo kiwanda na pia pengine wachukue mashamba ya Mumias. Na hiyo ni kitu ambayo iwezi kukubali. Kiwanda hicho pia kimekuwa kikisuasua katika uzalishaji wa ethanol kutokana na kukatwa kwa umeme na shirika la KPLC, sababu kuu ikiwa ni malimbikizi ya deni ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Badala ya kuhakikisha kwamba wanajenga Kenya, wanaibomoa. Na ningetaka kuwaomba kwamba tafadhali, ni afadhali kiwanda cha Mumias iendelee, iwalipe polepole kuliko hiyo madeni yenu isilipwe na pia kiwanda kifariki. Ziara hiyo imejiri majuma machache baada ya wakulima kuwazuia madalali kupiga mnada mali ya kampuni hiyo ili kumlipa mfanyakazi mmoja deni la milioni 13.4. Dae tutaweza kutengeneza ripoti yetu ambayo tutawasilisha bungeni mwezi ujao. Ndio bunge iweze kutoa kauli na mapendekezo ambayo inaendelea. Yangu tu ni kuambia rais kwamba faktori zote za ukulimo ama nini ipewe mbele sana kwa hii plan ya Pick 4. Kilichobakia ni kusubiri kuona ikiwa ripoti ya kamati hiyo itakapofikishwa bungeni italeta mabadiliko au kuwa kiungo muhimu katika kufufuliwa kwa kiwanda hicho. Wili Lusige, KTN News, Mumias.